Yes. Hapa ni mfumo wa zamu kwa watumishi. Leo naenda kuonyesha jinsi mfumo wetu wa watumishi unavyofanya kazi. Kwa mfano hapa ni mfumo wa zamu kwa watumishi. Kwa hiyo hapa ndo menu yetu kama kawaida. Hapa hivi tunasema kuingiza majina ya walimu au watumishi, unabonyeza hapa. Kama kawaida hapa tayari tuna majina ya watumishi. Kwa hapo unaweza tukafuta au tuyarudishe majina yetu kama kawaida. Kwa mfano hapa sijapangia zamu. Kwa kama sijapangia zamu tayari itakuwa inasema hapa hawana zamu, sijapangia zamu. Kurudi nyuma na bonyeza hapa. Lakini ili niwapangie zamu unabonyeza hapa hivi, tunasema kupangia walimu zamu, unabonyeza hapa. Hapa hivi kwa mfano mimi nifuta hapa, nishawapangia zamu. Kwa kama unataka kupanga zamu na select huyu hapo, mfano unampa zamu namba 1. Unakuja tena mwingine unampangia zamu kama kawaida, unampa hapa awe namba 2. Yes, unakuja tena unachagua mwingine umpangie zamu kama kawaida, unampa namba 3 mfano. Unakuja mwingine tena umpangie zamu. Kwa mfano mimi nataka ni kwenye hiyo wiki niwapangie walimu 3. Kwa nitabonyeza, nitarudi tena hapa zamu wiki ya 3, na maana wawepo walimu 2. Yes, kwa mfano Faustini 11 na Faustini 9 wote zamu yao ni Jumatatu tarehe 16 mpaka Jumapili tarehe 22, wote kwa pamoja. Lakini kama nataka nitofautishe zamu kama kawaida, ina maana nitaweka zamu tofauti. Kwa hapa nitasema 4. Yes, kwa hivi ndo ambavyo unaweza ukatumia mfumo wetu wa zamu. Kwa mfano labda nataka nimrudie hapa namba 16, Faustini 16 hapa, kama nataka kumrudia hapo hivi labda niseme wiki ya 5. Kwa tayari hapa Faustini 16 inaonyesha rotation, ameshaingia zamu mara 2 hapa hivi mara 2. Kwa hiyo itakuwa inakuhesabia kila mtumishi ameshaingia rotation mara ngapi. Kwa kama kawaida, kwa mfano nimweke mtu ambaye hajaingia kabisa kwenye zamu, nampa namba 6 kama kawaida. Huyu hapa pia bado ni namba 1. Kwa hivi ndo ambavyo mfumo wetu unafanya kazi. Kwa hiyo sasa uhangaiki, inabaki tu kazi ya mhusika kuprint. Kwa hiyo unachagua tu mwalimu ambaye umemregister, mtumishi mliyomregister kwenye mfumo, na unampa wiki ya ngapi. Ndo kazi yako utakayokuwa unaifanya, ndugu mtumiaji wa mfumo wetu.